السلام عليكم شيخ. وعليكم السلام ديالي. الحمد لله كيف حالي؟ سلام تقربوني. احسنت احسنت. يبا انا مني مكوجا نهود ندوي هم. قربوا كايو. احسنت احسنت. ما انا كاني تشوشا وفو. سجوني سمني مبينجا وبيبي. هذا سمولي. بالي متاني كويتو. Jana ilitokea msiba pale nyumbani. Kuna jirani yetu alienda kuoa mashallah, bahati nzuri au mbaya akapata ajali, kwa mwanake bwana harusi kafa. Kabaki bibi harusi. Huyu bwana kanifuata akashika yule mwanamke mimi nikamuoe nikamuoe. Nikamwambia haiwezekani, yule kashakuwa mke wa mtu, ukamuoe vipi? Kwa hiyo kabisa na mimi nikasema hata siwezi. Nikakuleta kwako shekhe ili uje unisaidie ile swala. Huu nimekuja naye msikilize na yeye. Shekhe, kama nilivyokuambia mkasa. Sasa shekhe, mtu amefiwa na mumewe. Tena mume ndio kwanza anatoka pale kupewa mkono. Nimekuozesha yule nimekuoa. Wanarudi nyumbani. Kufika njiani mume kafa. Kwanza namwambia ndoa hapo haijakamilika. Ndoa haijakamilika kwa kuwa ili kamilike ndoa lazima yule wapatane kimwili, yani yule mwanamume apate tendo la ndoa kwa mkewe. Sasa yule bado hajapata tendo la ndoa, umeona? Sasa mimi nataka nikamuoe, umeona? Sasa mimi kenda kumuoa shefe, maana yake yule namtoa, nasema namtoa nini ile. Yani unajua sasa utakuwa na mawazo mengi, umeona, kwa kufiliwa. Eh, mimi nenda kumtoa majonzi. Ehe. So huyu ndo rafiki yangu namwambia. Na atambue kwa tena namwambia, namwambia mimi sijasoma lakini mtu haniongopei. Nimekusikilizeni vizuri tu maneno yenu, mashallah, hasa wewe. Maneno yako mazuri. Yaani mazuri sana. Lakini je, umeandoa kitabu gani? Katika vitabu vya dini, vile masuala ya dini, mashehe mbalimbali, umetoa kitabu kipi? Ukiyachunguza, hakuna kitabu chochote umetoa katika kifo chako. Mimi nimesikia Yukrisi. Yuzi na hapa unaona, mimi nilikuwa nimekaa na kitabu changu na nafanya fatwa zangu mpaka nikapumzika. Imeelezea, mashehe wameelezea. Allah mwenyewe ameelezea katika Qur'an. Yule sielewi. Sasa shekhe, haya muingilia bado. Masharti ya ndoa si yametimia. Yaani masharti ya ndoa, kwanza awepo mke. Muolewaji, muolewaji. Awepo muolewaji ambaye ni mume. Awepo wali. Sawa? Na wawepo mashahidi. Wote hao walikuwepo, akaozeshwa, kaenda nyumbani kwake. Hajafika njiani kakutana na mauti, lakini ndoa imetimia. Sasa huyu aliyekufa, Mwenyezi Mungu katika Qur'ani amesema katika hii surati al-Baqara, fuatilia katika surati al-Baqara, unaenda pale kwenye aya 234 pale ameelezwa vizuri. Muda wa kukusomeeni na kukutafsirieni haupo, lakini ebu fuatilieni, na hata watu mbalimbali wafuatilie. Imeelezea vizuri pale wale waliooa wakafa kabla hawajaingilia. Je, anakaa eda? Hakai eda. Huyu anakaa eda. Kwa hiyo huyu mwanamke anatakiwa kaeda. Ila kuna tofauti. Kuna aya zinazozungumzia yule ambaye aliyeoa kabla hajamuingilia akamwacha mkewe. Ni wazima, hajafa mtu hapo. Kamwacha tu mkewe. Huyu ndo hana eda. Imeelezea pale katika surati al-Ahzab wa Rukena katika aya 49 pale ukiingia utaona. Tatizo lenu kubwa kwamba hamtaki kusoma. Ndio maana unasema eti mimi sijasoma, lakini sidanganywi. Hivi utakosa kudanganywa kama hujasoma? Kitu chochote ulikuwa hukijui utadanganywa tu. Kwa hiyo hebu tusomeni. Sio wewe peke yako, wako vijana wengi na watu wazima wengine. Huu bishi nimeona mimi wanabishana. Huyu ana kaida, huyu hakai, huyu ana kaida. Fuatilieni, someni. Sawa. Hapa mimi nafundisha darasa hapa. Jioni hapa njoni tuna darasa. Mtapata kujua mambo ya sheria yanapokuwa. La, huwezi kuja hapa. Huko mnapokaa, tafuteni madarasa, someni, walimu wapo wengi. Sawa?
kuna la zaidi? Ah, hakuna. Yani nimesumzika nafsi yangu. Yani umemjibu vizuri, ndio maana nimekaa kimya na furahi tu. Bwana moyo wangu umefurahi. Kwa sababu bwana katika mtu mjinga yeye namba 1. Kwa hiyo kuna shida. Adamu alikuwa hajui. Ndio alikuwa mjinga. Basi kisa sasa hivi kishajua. Ah, mimi nashukuru. Bali mimi hilo tu. Mimi nafsi yangu imeridhika sana. Basi shukrani. Mimi napumzika. Inshallah. Karibu tena. Ukiwa na maswala yote ya dini, nataka kuuliza wala msibishane. Zote tukio ni muulize. Milango iko wazi, ruka sehemu yote. Ndio ndugu yangu.